Mwijaku, mimi ni mke wa mtu. Najua. Shooting ya nini size? Mume wako anajua kama unakuwa shooting size? Of course Mungu anajua. Toka lini ukafanya shooting usiku Nandy? Mume wangu anajua, simtafutie. Hapana, wacha nimpigie simu tumuulize. Nandy kweli umechumbiwa tu unaanza utundu hivi? I swear I'm calling my husband. Bora umpigie husband wako. Tujihakiki. Nijue ulikuwa anajua kama ulikuwepo hapa. Usiku afu gate linafunguliwa sijui wapi hapa. Au na gate kali. No, sababu nyumba yako naijua. Nyumba yako mimi naijua na nyumba yako na nasi najua. Ndio kuna mtu anachukua hela hapo. Mume wangu. Mpigie ni hakiki kweli. Mwijaku anani record anasema iti sijui Nandy anatoka sijui wapi usiku. Nimemkuta sehemu Billnass. Naambia mume wangu anajua niko kwenye photoshoot. Unajua kama yuko hapa saizi? Najua. Unajua? Hapo sawa. Maana niliogopa, nimeshangaa, nimekuta nyumba ina geti kali.